Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Happy New Year watakatifu. Happy New Year wapendwa wa msalaba. Happy New Year wapendwa wangu wa Facebook wote tulioshirikiana nao, tukatiana moyo, tukaombeana. Mungu awabariki. Ninayo furaha tena kukuletea ujumbe wa asubuhi ya leo wa kuvuka nao mwaka ili tutiane moyo, tushukuru Mungu pamoja. La muhimu ni kwamba tushukuru Mungu wapendwa kwa mwaka huu ambao ulikuwa mwaka wa vitisho. Wengi walitamani kuona siku hii ya leo, lakini hawakuweza kuona kwa sababu mauti yamewachukua. Na sisi si wazuri kuwashinda. Hatukukua wenye haki kuwashinda, lakini kwa neema ya Mungu tumevuka mwaka. Wapendwa, ebu fikiria upendo wa Mungu kwako, ulinzi wa Mungu kwako, utukufu wa Mungu kwako, msamaha wa makosa ambao Mungu anatusamehe kila itwapo leo. Mungu wa neema zote ametulinda, ametutunza, tumeweza tena kuvuka mwaka huu. Mwaka mzito ambao utakuwa rekodi. Wataweka rekodi katika ulimwengu nzima kwamba huyu mwaka ulikuwa ni mwaka ambao haujawahi onekana. Sisi tumekuwa wazima mpaka umri huu, hatukuwahi kuona mwaka kama huu ambao tumeuvukia. Lakini kwa neema ya Mungu tumevuka. Umeshawahi kufikiria lile neno la kitabu cha Zaburi kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa? Unajua maana ya hiyo sentenze, kupita katika bonde la uvuli wa mauti? Wapendwa, huyu mwaka ulikuwa ni mwaka wa kupita chini ya bonde la uvuli wa mauti. Tumepita, hatukuanguka hapo. Tumepita, hatukuzimia hapo. Tumepita, hatukukwaa. Bwana alituvusha, tukapitia bonde la uvuli wa mauti na tukavuka tukiwa washindi. Basi acha nikuletee neno la asubuhi ya leo la kusimama nalo katika mwaka ambao unakuja wa 21. Wapendwa, neno kubwa ni kwamba Bwana atatupigania. Bwana atatupigania. Nataka nikuombe uangalie huyu mwaka katika jicho la roho. Uangalie huyu mwaka katika jicho la roho, usiuangalie tu katika jicho la mwili. Kwa sababu mambo mengi yanamliwaka katika ulimwengu wa roho, yanakuja kutokea katika ulimwengu wa mwili. Huyu ulimwengu unaoona kwa macho yetu ni umoja, na kuna wengine ulimwengu ambao sisi hatuuoni. Na ule ambao sisi hatuuoni una mambo mazito sana ambao unakuwa unaamua mambo, unatuamlia sisi katika ulimwengu huo wa walio hai tuko nao. Kwa hiyo wapendwa, nataka uanze kuangalia jicho lako la roho. Ujue kwamba waamue, wasipoamua, Bwana wa majeshi anasema kwa mwaka huu ni yeye jemadari wa vita vyetu, ataenda kutupigania. Tunasoma katika kitabu cha Isaya 54 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema kila silaha itakayotengenezwa, itakayofanyika kwa ajili ya kukumaliza, ya kukuangamiza, haitafanikiwa. Na kila ulimi utakaoinuka kukunenea uongo na kukuhukumu wewe kwa kosa lolote, huyo ulimi hautafaulu. Bwana anasema huyo ndio urithi wa watoto wa Mungu. Kila silaha ambayo iko natengenezwa katika ulimwengu wa giza, kila silaha ambayo iko natengenezwa katika ulimwengu ambao hatuuone sisi, Bwana wa majeshi anasema wewe ni Mkristo, umekombolewa kwa damu ya Yesu, una muhuri tayari wa damu ya mwana kondoo, usiogope. Kila chochote wanachokitengeneza huko hakitakugharikisha, hakitakuangamiza wewe, kwa sababu una urithi wa kuitwa mwana wa Mungu. Ndani yako mna muhuri tayari wa damu ya Yesu. Hakuna muhuri mwingine utakuja. Wa damu ya Yesu Kristo unatosha. Wewe ulifanya agano na Mungu kwamba umempa Mungu maisha yako, umempa Bwana Yesu maisha yako, na Yesu akakutia muhuri wa damu yake. Kila silaha ambayo iko inatengenezwa katika ulimwengu wa giza ya kutaka kuja kuangusha kanisa, kuangamiza kanisa lililokombolewa na damu ya mwana kondoo, halitafaulu. Sikiliza mtu wa Mungu, tuna ahadi nyingine kwamba hata milango ya kuzimu ifunuke, haitalishinda kanisa.
Kanisa la Kristo limekombolewa kwa damu ya mwana kondoo. Hata milango ya kuzimu ifunuke. Kwa hiyo hauna la kuogopa. Hauna la kutishwa. Kila silaha itakapokuinukia ukumbuke kwamba haitafanikiwa. Na neno la Mungu linasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Sura 28. Mstari wa 7. Kwamba adui, Bwana atawafanya adui zako wakikuja kwa njia moja, watapigwa mbele ya macho yako na watasambaratishwa kwa njia saba. Adui atatokea kwa njia moja, Bwana atamsambaratisha kwa njia saba. Kwa hiyo hauna la kuogopa mpendwa. Mungu wetu ni mwaminifu. Ingia katika huyu mwaka na ujasiri wa kujua kwamba yuko jemadari wa vita vyetu. Yuko jemadari wa mapambano yetu. Yuko Bwana wa kanisa. Atatupigania. Atatushindia. Usiogope. Usiogope, usitishwe. Tumekombolewa kwa damu ya mwana kondoo. Damu isiyoshindwa. Kumbuka kwamba walimshinda kwa damu ya mwana kondoo yule ibilisi. Vita vya kiroho vilianza toka mbinguni na mpaka leo vinaendelea. Usije ukafikiri kwamba tukivuka mwaka vita vitaisha. Aa, havitaisha. Vitaendelea. Lakini hata vikiendelea, Bwana anasema atatupigania nasi tutanyamaza kimya. Tazama mimi Mungu nitawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Si muda wa kuongea ongea. Wewe ukiwa mtu wa maneno mengi, Bwana atanyamaza wewe uongee kwa sababu unajua kusema. Lakini ukikaa kimya, ukimpa nafasi Yesu atangulie, ukimpa fursa Bwana Yesu akutangulie mbele katika majaribu yako, katika vita vyako, utamshangaa Mungu jinsi atakuwa jemadari wa vita vyako. Na kwa kumaliza wapendwa, kitabu cha Waefeso sura 6 mstari wa 16 kinaongea neno zuri sana kwamba zaidi ya mambo yote muvae silaha. Zaidi ya mambo yote mvaeni silaha, tuweze kuzimisha kila aina ya mishale ya mwovu shetani. Tuvae silaha tuweze kuzimisha kila aina ya mishale ya mwovu shetani. Pamoja na Bwana kutupigania, na wewe unatakiwa uvae silaha. Silaha ya kwanza ni damu ya Yesu isiyoshindwa. Silaha ya pili, uwe na imani iliyo juu, kumtumaini yeye, kumtegemea Bwana. Silaha ya tatu ni maombi yasiyoisha ndani ya maisha yako. Uwe muombaji, yafanye maombi yawe maisha yako. Silaha ya nne ni utakatifu. Utakatifu. Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote, na ule utakatifu ambao hakuna mtu awezaye kumuona Mungu asipokuwa nao. Na silaha ya tano ni neno la Mungu. Neno la Mungu lisitoke katika mioyo yenu. Weka neno la Mungu katika kibao cha moyo wako. Jaribu lolote likitokea, useme imeandikwa. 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 Hivyo ndivyo Yesu alivyomshinda shetani pale jangwani. Watoto wa Mungu, nawatakia heri ya mwaka mpya. Ushindi wa mwaka mpya. Bwana akuwekee wepesi katika mazito yote ambayo yako mbele yako. Ubarikiwe katika kutoka kwako, katika kuingia kwako. Acha tuombe pamoja, tusimamishe kila kinachopangwa katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kudestroy kanisa, kwa ajili ya kusumbua watoto wa Mungu, tukikemee kwa jina la Yesu. Ili kitupishe, maana sisi tuko na jemadari wa vita asiyeshindwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekuja mbele zako. Neno lako asubuhi leo linatuambia kila silaha itakayotengenezwa, kila silaha itakayotengenezwa haitafaulu. Kwenye ulimwengu wa roho kuna vingi vinatengenezwa kusumbua kanisa, kujaribu kanisa, kuangamiza kanisa, kuangamiza wapendwa wa msalaba, wateule uliowakomboa kwa damu ya Yesu. Nami ninasimamisha damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo.
kila silaha ambayo iko inatengenezwa katika ulimwengu wa giza ishindwe kwa damu ya Yesu. Ishindwe kwa damu ya Yesu. Ni ahadi yako kwamba Bwana hata milango ya kuzimu ifunguke haitalishinda kanisa. Bwana, kila silaha yote ambayo iko inatengenezwa na kila ulimi ambao unataka kutuhukumu sisi wateule ushindwe, ushindwe, ushindwe kwa damu ya Yesu. Ninatangazia ushindi kwa watakatifu. Ninatangazia ushindi kwa wateule wa Bwana. Bwana Yesu wakumbatie, kumbatia watoto wako. Kipindi hiki tunahitaji utukumbatie Bwana. Kipindi hiki ambacho dunia inalewa lewa kama mlevi, kumbatia kanisa lako ulilolikomboa kwa damu ya mwana kondoo. Ninakushukuru Bwana kwa sababu tumejiweka wakfu mikononi mwako. Tunaingia katika mwaka huu na ushindi kwamba Bwana utatupigania. Bwana utatupigania. Bwana utatushindia. Wewe ni Mungu wa ushindi. Amena. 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 Mpendwa wangu ubarikiwe. Usiogope. Bwana yuko pamoja nasi. Tuko na ahadi ya Mungu kwamba mbingu na nchi vitapita. Hata nukta ya neno la Mungu haitapotea bure. Mungu aliahidi kwamba atatupigania. Na ni kweli hata tuacha, hata tupungukia. Asema Bwana wa majeshi, heri ya mwaka mpya, utembee kwa ushindi, uwe na amani, na familia yako yote, mbarikiwe. Amena, amena, amena. Amen. Amen.